Mimi kwa majina naitwa Majula Matagi. Kwa ujumla, kwa kupitia hayati Dr. John Magufuli, namkumbuka kwa mambo mengi sana. Nikisema kwa mambo mengi ni kwamba enzi akiwa waziri, lakini kadri siku zilivyoendelea hatimaye akawa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pale sasa ndo nilianza kuona umahiri wake mkubwa zaidi, kwa sababu sasa kipindi kile alikuwa yuko mazingira ya jimbo la Chato tu kama hapa, lakini baadaye alipokuwa rais wa nchi akashughulikia karibia nchi nzima majukumu yake. Kinachokuja kunikumbuka kabisa kumbukizi ya tarehe 17 ya kuadhimisha mwaka mmoja kufariki Dr. John Pombe Magufuli akiwa rais wa nchi yetu ya Tanzania, ninapokuangalia miradi alizozianzisha, kuna zingine ambazo mimi kwa akili yangu ya kawaida nilikuwa siamini kama zitakuwepo, hususan kajenga madaraja. Kuna daraja limejengwa pale Kigamboni lilishakamilika, watu wanalitumia. Kuna daraja limejengwa Busisi hapa, mpaka sasa hivi linaendelea kama kawaida. Lakini tukiachana na madaraja, vile vile kajenga mauwanja ya viwanja vya ndege, vipo vingi sehemu zote, karibia zote kakarabati, vingine kaanzisha. Mfano mdogo Chato, kuna kiwanja kilikamilika mpaka sasa hivi kinatumika. Mifano ni mingi sana. Tukija kwenye upande wa wanafunzi, aliamua kusema kwamba mimi bwana ninaanzisha watu amna kulipa karo, mtu yoyote yule afike aende shuleni akaanze. Ni mifano pekee kabisa ambayo inaonyesha kwamba itakapokuwa inafika tarehe 17 ya kila mwaka, ni lazima tumkumbuke Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu alifanya vitu ambavyo viko wazi na vitaweza kufutika. Lakini alikuwa ni mtu mmoja mahiri sana, alikuwa ana maono ya mbali sana ambayo watu wengi tunakuwa tunatazama leo, lakini alikuwa anaangalia mpaka kesho yake. Mfano mdogo, tuliwahi kukaa naye kikao katika uwanja wa mpira pale, alituita kama wafanyabiashara. Of course alituambia vitu ambavyo mimi kwa siku hiyo sikuamini. Alituambia kwamba ninataka tutengeneze mazingira, itengenezwe lami hapa kutoka Bukoba mpaka Mwanza. Alafu gari zote zinatoka Mwanza mpaka Bukoba kwenda na kurudi. Kwa hali halisi ya miaka hizo nilikuwa nikiona kama anaongea vitu ambavyo haviwezekani. Alafu vile vile akaongezea kwamba ninahitaji watu wa Chato hapa kama Chato. Gari za kwenda Dar es Salaam zipatikanie hapa hapa, kwanza mnapandia hapa hapa kwenda Dar es Salaam. Kwa kipindi hicho sikuamini pia. Kadri siku zilivyoenda, kwa baadaye hizo ndoto zote zilitimia. Lami zikatengenezwa, mabasi yakawepo kwenda Dar es Salaam kutokea hapa hapa Chato. Kwa hiyo kumpoteza John Pombe Magufuli kwa kweli, tarehe yake ya tarehe 17 aliyofariki ya kwa kutimiza mwaka mmoja, ni pengo kubwa sana kwa taifa kwa ujumla, hata kwa wanachato wote kwa ujumla ni pengo kubwa sana, kwa sababu walikuwa ana chachu kubwa sana ya maendeleo. Mfano, hospitali nyingi zimejengwa sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Kulikuwa na ndege zilikuwa zimesha kama vile hazipo, amenunua ndege nyingi kabisa sasa hivi zipo nchi nzima. Yaani maendeleo yote kwa ujumla yalionekana dhahiri kabisa kwamba jemedari Magufuli alikuwa ni mtu mmoja wa pekee sana. Upekee wake ni kwamba alikuwa ni mtu anayethubutu. Alikuwa kithubutu kabisa kuweza, alikuwa na uchu wa maendeleo hususan kwa taifa lake. Alikuwa ana mtazamo mzuri sana kwa ajili ya maendeleo. Alikuwa ni mtu mmoja anayethubutu. Kwa kweli hilo, hayati John Magufuli alikuwa na uthubutu ambao ametuonyeshea maendeleo yameonekana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kila sehemu ukienda sasa hivi utakuta vituo vya afya, wanafunzi wakaanza kusoma bure. Vingi vingi tu amevifanya. Kigongo Feri pale, mfano pale kulikuwa kuna ndoto, hizo kuwa na ndoto ya kusema kwamba iweze katengenezwa daraja pale. Akaona ule usumbufu wa feri, alikuwa ameshaanza mradi wa kivuko pale, kutengeneza daraja. Sehemu nyingi tu kweli kuwa na usubutu mkubwa kwa kweli. Hayati Joseph Pombe Magufuli, nilichokiona cha pekee kabisa katika kipindi chake cha uongozi wake kama rais wa nchi yetu ya Tanzania, alikuwa ni mtu ambaye anatetea sana wanyonge, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, alituunganisha watu tukawa wamoja, tukaheshimiana, tukapendana. Kwa kweli ndio pekee mkubwa niliouona. Lakini vile vile na maendeleo yalionekana makubwa sana kwenye nchi yetu, na alikuwa akipenda hata yeye mwenyewe kusema kwamba Tanzania ni tajiri. Alikuwa akizungumza huku tukiangalia utajiri wa Tanzania ni upi, tulijaribu kuona mabadiliko kwa kweli yakaonekana. Kwa kweli Dr. Joseph Pombe Magufuli alihubiri sana kitu kinaitwa amani. Kila sehemu alipokuwa kenda kwenye mikutano zake, utafikiri atatengeneza mazingira ya amani kwanza. Ukabila akutaka kabisa, ni vitu ambavyo kwa kweli alituunganisha wote kwa pamoja. Na vile vile alitengeneza mfumo mmoja Dr. John Magufuli, watu tukawa wamoja, tukapendana, heshima ikawepo kwenye nchi yetu. Ilifikia stage ukienda nchi nyingine ukisema mimi natokea Tanzania, kwa kweli walianza kuonekana huyu ni mtu gani kaje.
alitengeneza heshima fulani katika nchi yetu. Katika mazingira hayo, kwa kweli mazingira ya amani ilionekana hipo, wageni waliendelea kuja hapa nchini sehemu mbalimbali, na kaanzisha sehemu zingine za utalii. Kwa ujumla wageni waliongezeka sana, kwa sababu palipo na amani mtu hawezi kuogopa kuja.